So nimekuja hapa kurant. Nyinyi mnakuanga tao mnaongojea kuiba parts ya gari ya mtu. Gari yao msemi. Maybe wa bad. Kitu na kazi changa ni unaiba kitu ya 3000 unaenda unauza 600. Imagine. Alafu unajua ni kitu tuko tusha replace one side. So ameng'oa zote mbili. Wacha niwaonyeshe hiyo part. That's the most actually strange part. Unang'onga kitu kadogo sana. It's very small kwa Prado but it plays a very big role. So for as long as hiyo kitu haiko, haiwezi function. Imeuma Terence sana. Baka inamwaribia siku na mwaza. You still have your car. It's just that small thing, brother. Stop spoiling your day. Stop spoiling your day. Una pesa ndogo saa hizi. Lucky, na hii economy. Manzi. It's so annoying, man. Stop stealing. Okay, watasikia kweli? Wanasikia ni hata labda nifanongo. Wanasikia ni hata labda nifanongo. Hata labda nifanongo. Kama kuna kitu inauma. Watu wa Prado. Hii kitu. Kingianga tutao. Hii mengolewa leo. Hii mengolewa leo. Saa hii tutu kiwa hapa imanzi. Nimesalimika. Hii inauma sana. Wana kufanya aje? Na unasikia ukini ukifanya. Hapana inakaa vibaya. Inaitwaje? Hii ni ya wife. Ako hapo ujama. Wangi. By the way, I'm not squeezy spendi kupaka makeup. Kitambo manze nilikuwa na anxiety. Nilikuwa na kale sababu. Unakuja kupitia moto aboneka utapata hizo nini? Wacha aone acheke. Tumefanyiwa ile kitu. Uko wapi na sikuoni? Manze tumefanyiwa ile kitu. Tena tao. Ah, mikola. Na unajua the last time hata situ kujua, mimi nilijua kitu imetoka hapo, lakini wanachangani nini? Eh? Mpaka ni yeye alikuja akaona. Manzi, tuta rivet. Oh, finally anasema tunaweza rivet. Yani, mtu amenikasirisha sana. Tuko hapa Moto Hub Service Center, kunywa magari zetu ufanyiwa service. Eh, nimesema magari, na ni mali tunanunuanga gari.